ukisikia site, tunamaanisha hivi utalii wa jijini pamoja na vivutio mbalimbali hapa Tanzania. Nipo katika makumbusho ya taifa yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Unataka kujua kwamba fuvu la mwanadamu wa kwanza kabisa halisi lilipo hapa hapa Dar es Salaam. Yes, I mean it. Ninapenda kukuambia wewe mdau wa Kitanzania kwamba tarehe 11 mpaka 13 mwezi Oktoba mwaka 2024 Mlima Site kutakuwa na maonesho makubwa ya kimataifa yajulikanayo kama site, kwa maana ya Swahili International Tourism Expo, ambapo makumbusho ya taifa kama wadau muhimu wa utalii wa asili na wa kitamaduni tutakuwepo pale. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote, vijana kwa watoto, wanafunzi, wazee, muweze kufika Mlima Site kwa ajili ya kujionea nini makumbusho ya taifa imewaandalia. Lakini kingine nipenda kukwambia hivi, go east, go west, waite waje 255.